shetani jitihada yote ya kuliondoa hilo neno anakusudia ukiliamini, maana aaminie na kubatizwa ataokoka. Aminie kwamba Yesu alikufa kafufuka ataokoka. Kwa hiyo tendo la kuamini linakupelekea kupata wokovu. Amen. Kwa hiyo analiondoa ili usije ukaokoka. Neno likiondoka hakuna mtu wokovu hapo. Hizi kelele unazoona shetani anasema yule baba anafundisha vizuri lakini anachanganya maandiko na kuwa mengi, hataki neno huyo. Hana wokovu na hawezi kuwa na wokovu. Mtu yeyote anayetaka kuokoka lazima ajae neno kwa wingi. Nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisikufanye nini? Ndio. Tuendelee sasa na somo letu tena. Najaribu tu kukushirikisha hayo, nahitaji uwe na umakini sana, kisidondoke chochote. Nimekuambia mimi nilikuwa naandika wakati wenzangu wameandika peji moja, mimi nimeandika 3. Kwa sababu mengine Roho Mtakatifu alikuwa ananiletea naongeza. Nikifika nyumbani na mchungaji ananiambia, Leonard, vipi? Mbona hili kwenye kipengele hiki niliweka maandiko kadhaa tu? Umetoa wapi? Naambia wakati naandika nilikuwa napata na jingine linalofanana na hili nalo naweka. Na unanifundisha naona na hili linazungumza vile vile naweka kama ushahidi. Akaniambia mbele ya safari utakuja kuwa mwalimu. Sikuelewa chochote, nilikuwa naandika tu. Haya. Kwa hiyo lazima huyo mtu awe ni mtu ambaye katika kuabudu kwake lazima ahakikishe anamtukuza Bwana. Maneno yanataja uwezo wa Mungu, yanataja nguvu za Mungu, yanataja ajabu za Mungu. Kwa maana kutaja wema wa Mungu, uwezo wa Mungu, nguvu za Mungu, uumbaji wa Mungu na mambo kadha wa kadha. Anasimulia, maana kuimba huwa kunaitwa ni kusimulia matendo makuu ya Mungu. Kuna njia kadhaa nilishawahi kuzungumza hapa kama mnakumbuka kuhusiana na kusimulia ama kushuhudia. Unaweza kusimama hapo kasimulia maneno ya Mungu kwa kushuhudia. Kwa kinywa unazungumza tunaita ushuhuda. Unaweza ukaenda mbele za Mungu vile vile ukaelezea matendo ya Mungu, kumshukuru Mungu kwa kutoa chochote unachotoa. Ndio maana unaona mtu akimshukuru Mungu anatoa bahasha, sadaka ya shukrani, anamshukuru Mungu. Anaweza kumshukuru Mungu kama hivyo kwa kuimba akitaja matendo makuu. Hebu tuende sasa hapa. Natamani waimbaji tukiimba namna hii tutakuwa tunakwenda vizuri sana. Katika kitabu kile cha Zaburi 107 mstari wa 21 hadi 22, mistari miwili 21 na 22. Zaburi 107 21 22. Twende hapo. Tasoma Zaburi 107 mstari wa 21. Ndio. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu, na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Rudia hiyo sentence, ndio nayoitaka irudie tena. Na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Ndio. Na wayasimulie matendo yake kwa kuimba. Vizuri sana. Sasa wanaposimulia matendo ya Mungu sasa kwa kuimba, ndio sasa watu walipaza sauti zao. Watu waliinua sauti zao. Zile sauti ulipozisikiliza unasikia matendo makuu ya Mungu. Unasikia uwezo wa Mungu. Unasikia uumbaji wa Mungu. Unasikia namna ambavyo Mungu alivyo kwa ujumla. Hawa ndio walikuwa waimbaji na hawa ndio Mungu aliwakusudia wapate kumwimbia. Nyimbo zozote unazozisikia mwanzo mwisho zinaweza kumtaja Mungu mara moja au mara mbili mara tatu, na sasa hivi hata hazielezei Mungu huyo yuko wapi, maana Mungu amewekeza katika Kristo Yesu. Kama zinamtaja Mungu lazima zimtaje na Kristo Yesu. Ukikuta zinataja tu Mungu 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 mpaka mwisho, hatuelewi huyo Mungu ni wa herufi ndogo, huyo Mungu ni wa herufi kubwa, Mungu wa mbinguni, au ni Mungu yupi? Kwa
tunaposimulia matendo makuu ya Mungu lazima tuone. Wale wa Freemason utaona wanaweka hivi, wanaweka hivi, sijui wanaweka hivi, sijui wanaweka hivi, wanaonyesha ishara za Mungu wao. Sasa kwa kuwa haya maproducer, hawa watu wa studio wamekuwa wengi ni maagent wa ibilisi, ndio wanakuambia usitaje Yesu bwana, haitakuwa na soko. Kwa hiyo followers watapungua. Mnaita followers saizi, waumini wa kwenye huo mtandao watapungua. Unatakiwa utaje tu Mungu ambaye na Waislamu watakubali, na wote watakubali, watu wa mataifa watakubali, maana Yesu hana biashara. Ukisikiliza nyimbo za waimbaji namna hiyo sasa hivi zinaimbwa kijinga namna hiyo na kipumbavu, zinatukuza biashara badala ya kumtukuza yeye aliye juu. Amen. Amen. Nadhani tutakuwa tunaelewana. Walipaza sauti namna hiyo, wakamwimbia Mungu, wakamsifu Mungu, wakamtukuza Mungu, na tunapaswa kuzingatia hilo. Sasa angalia namna yake ambayo waliimba. Sasa walipoimba nyimbo hizo, kuna maneno hapa nataka tuiangalie kwa uchache. Twende pale Zaburi hiyo hiyo 106 mstari wa kwanza na wa pili. Alafu taandika Nyakati wa kwanza, kitabu cha Nyakati wa kwanza sura 16 mstari wa 34 hadi 36. Kuna mambo hapo nataka nikuelezee sasa kwa kina. Twende Zaburi 106 mstari wa kwanza na wa pili. Tasoma. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Ndiyo. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Sasa haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Anaanza kuendelea hapo, ni nani awezaye kuzitaja sifa za Bwana. Kinachozungumzwa hapo ni mtiririko wa uimbaji huo, kwamba uimbaji lazima utaendelea kutaja, lakini unapotaja fadhili zake, fadhili zake ni za milele. Msifuni Bwana, tukuzeni kwa kuwa yeye ni mwema, fadhili zake ni za milele. Nataka leo sasa ufahamu vizuri juu ya fadhili. Twende hapo Nyakati tena. Kuna hoja najenga. Katika kutoa mada lazima ujenge hoja. Nje ya tuko pale kwenye kutaja matendo makuu ya Mungu. Mambo ya Nyakati, twende msomaji hapo. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16:34. Tasoma. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16 mstari wa 34. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa maana fadhili zake ni za milele. Tuendelee. Nanyi mkaseme, Mungu wa wokovu wetu. Nanyi mkaseme, mwisho kule mnapomalizia fadhili zake ni za milele, lazima muwe mmesema nini hizo ambazo ni fadhili za Mungu. Kama tutakapoangalia hapa neno fadhili, hizo fadhili za Mungu ni nini? Mnapomalizia neno hilo linamalizikia mwisho, kwa maana fadhili zako ni za milele. Kuna matendo umeyataja ya Mungu hapa, umeyataja hapa, ndipo sasa unamalizia kwa maana fadhili zako ni za milele. Tuendelee. Nanyi mkaseme, Mungu wa wokovu wetu, utuokoe. Utukusanye kwa kututoa katika mataifa. Tulishukuru jina lako takatifu. Tuzifanye shangwe sifa zako. Mstari wa 36. Ndiyo tumalizie hapo. Na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli tangu milele hata milele. Na watu wote wakaseme amina. Wakamuhimidi Bwana. Wakamuhimidi Bwana. Ndiyo. Sasa tunapoona hili neno fadhili zako ni za milele, nataka hapa tulielezee kidogo wakati tunakwenda kumalizia, ili tupate picha
sababu wakati mwingine watu wa Mungu tunapokuwa tunaweza kusifu na kutaja hizo fadhili za Mungu, ni muhimu tukaelewa jambo moja: fadhili zako ni za milele. Wakati mwingine tutakuwa tumelitumia neno hili, kwa wale wanaofahamu juu ya matumizi ya neno hili wamelitumia tena na tena, lakini inawezekana likawa halijatumika kwa maana halisi ambayo Mungu alipowaambia waseme fadhili zake ni za milele, ama Mungu alipowafunulia hivyo fadhili za Mungu ni za milele. Kuna kitu alikuwa anakusudia, lilikuwa na uzito hasa kwa wana wa Israeli ambao hasa ndio waliolitumia neno hili kuliko mwingine yeyote. Lilikuwa na maana nzito kuliko maana ya Kiswahili, kuliko wakati mwingine ambavyo wewe unalielewa na ambavyo wewe unalitamka. Na tafadhali Roho wa Mungu akusaidie vile tutakavyokuwa tunajifunza hapa, basi ulichukua hilo neno kama lilivyo, litaleta matokeo katika maisha yako. Kiswahili, neno hili fadhili zako ni za milele, kwa lugha ya Kiswahili lina maana ambayo sio pana sana. Kiswahili maana ya neno fadhili, maana sasa milele ni kitu kingine, lakini tunaliangalia neno fadhili. Neno fadhili lina maana wema, huruma au upendo wa kuonyesha msaada kwa mtu mwingine bila kutarajia. Narudia tena, neno fadhili lina maana wema, huruma au upendo wa kuonyesha msaada kwa mtu mwingine bila kutarajia. Kiswahili kikaishia hapo wapendwa. Ni wema ama huruma au upendo unaweza kuonyesha kwa mtu bila kutarajia, yani kumpa msaada. Kiswahili kikaishia hapo kwamba eti ndiyo maana ya neno fadhili. Sasa ningependa tuende kwenye hicho ambacho nataka tukiangalie. Nikupatie ama nikupe maana chache tu, maana chache angalau katika lugha ya Kiebrania. Katika lugha ya Kiebrania walitumia neno hesedi. Walitumia neno hesedi, na lenyewe lina herufi 5 hesedi, H-E-S-E-D, hesedi, lililomaanisha fadhili kama tulivyoona huko Kiswahili. Sasa fadhili, neno hilo fadhili za Mungu ni za milele, lakini tutafsiri fadhili. Fadhili peke yake ni wema kama tulivyoona kule, na ni ukarimu, ndivyo tafsiri inavyozungumza ya Kiebrania. Ni wema na ukarimu wa Mungu anaoufanya au anaotufanyia sisi. Lakini tafsiri inaendelea kusema fadhili za Mungu ni upendo wa Mungu usioelezeka wa kutusaidia, kujitoa, kuokoa. Ni upendo usio na masharti. Hauangalii sifa, yani kwamba wewe una sifa gani, ni kilema, ni kiwete, ni kiziwi, ni maskini, una cheo, una maisha gani. Hauna masharti, hauangalii sifa. Ni wema unaogusa kila kiumbe cha mbinguni na cha duniani. Nimeeleweka au nirudie? Kwa sababu naona watu wameinama wanaandika.
Kwa tunafuatana. Nitarudia kinachoendelea hapa. Ni ukarimu wa Mungu unaotufanyia sisi, anaotufanyia sisi. Lakini tafsiri inaendelea kusema fadhili za Mungu ni upendo wa Mungu usioelezeka wa kutusaidia kujitoa kuokoa. Ni upendo usio na masharti, hauangalii sifa, ni wema unaogusa kila kiumbe cha Mungu na unaogusa kila kiumbe cha mbinguni na cha duniani. Ni upendo usiolegea ama usiokoma hata tukitenda dhambi. Hiyo ndio tafsiri ya neno fadhili. Lakini neno hili fadhili na huo upendo unaozungumzwa na huo wema unaozungumzwa na hiyo huruma inayozungumzwa na huo wokovu unaozungumzwa, Biblia inasema ni tangu uumbaji wa Mungu mpaka dunia hii na hatimaye tutakapokwenda mbinguni. Ndio maana huo upendo unagusa viumbe vyote vya mbinguni, unagusa viumbe vyote vya duniani. Ndio maana ya neno fadhili. Katika neno hili hesedi, nilipokuwa sasa naangalia kamusi moja ambayo inaeleza mambo kwa upana, na kama kuna mtu anaweza kuipata akaangalia neno hilo, sasa limeelezwa kwa mapana ambayo nimechoka uwezo wa Mungu. Nikagundua ndo maana yake ndani hapo ni upendo usioelezeka. Yaani tangu kiumbe kinapokuwa ndani ya tumbo la mama, yeye ndiye mshughulikaji, yeye ndiye mtengenezaji, mama amebeba tu. Kinapotokea duniani, yeye ndiyo mshughulikaji. Umakini na care yote ambayo mama anayo ni ule upendo wa Mungu ulio ndani, hadi kiumbe kinafika mahali kupona na kukua na kuongezeka. Ni upendo wa Mungu. Kwa hiyo ni upendo usioelezeka, kwa sababu upo, ulikuwepo na upo, utaendelea kuwepo hata tutakapokuwa mbinguni. Kwa hilo tumpigie Bwana makofi. Ndio neno fadhili. Kiswahili kimeishiwa maneno. Sasa neno hili tunaweza tukaliona katika kitabu cha Zaburi, lakini tutasoma kwa uchache. Zaburi sura ile ya 36, Zaburi sura ya 136, samahani, 136. Zaburi 136. Alafu mstari wa kwanza sura yote, lakini tusome hadi wa 16, mtu wa Mungu. Hapa kuna vitu nataka nikupe picha, namna unavyoweza kutumia fadhili zako ni za milele. Daudi anatufundisha hapa. Aliimba sana fadhili zako ni za milele. Kila aliposifu, msifuni Bwana kwa sababu fadhili zake ni za milele. Kila aliposema mwimbieni Bwana kwa sababu fadhili zake ni za milele. Chezeni mbele za Bwana kwa sababu fadhili zake ni za milele. Lakini nini hasa fadhili zake ni za milele? Zinachambuliwa hapa neno fadhili. Tuanze mstari wa kwanza, 136, mstari wa kwanza hadi wa 16. Lakini wewe weka sura yote ambayo nadhani na vitabu ina misali, nadhani inaisha 25, 26 hapo. Tuende pamoja msomaji. Amina. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanye
aliyefanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga wa Misri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Pigie Bwana makofi. Sasa inaweza hapa tunapata sasa ufunguo namna ya kutumia fadhili zake ni za milele. Katika mistari hii 16 ambayo tumesoma, maana yake neno hilo limetamkwa mara 16. Yaani sura hizi mistari tuliyosoma 16 limetamkwa mara 16. Na hivyo kitabu hiki kinaishia na 26, manake limetamkwa mara 26 katika sura hii. Hapo mwisho anasema mshukuruni Mungu wa mbingu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sasa nilitaka kusema nini? Nachotaka nikutazamisha. Anasema aliyewasafirisha wana wa Israeli katika nchi ya jangwa, kwa sababu fadhili zake ni za milele. Kumbe katika ule wema ambao wana wa Israeli walitendewa katika jangwa, kwa mwongozo wa yeye mwenyewe Mungu, kwa kuwafanya pale alipoona wanatakiwa kupumzika, kama ni wakati wa mchana, wingu lilisimama na wao wakafanya kambi, wakasimama hapo. Wingu lilipoondoka wakaondoka. Ilipokuwa ni usiku, anafikiri sasa watu wangu wapumzike, nguzo ya moto ilisimama wakapumzika. Biblia hapa sasa inatufundisha kwamba katika ule wema, katika yale yote aliyowatendea, ni kwa sababu fadhili zake ni za nini? Ni za milele. Sasa matumizi yake ni yapi? Anasema aliigawa bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakavuka nchi kavu, kwa sababu fadhili zake ni za milele. Aliyeweka jua hili kubwa likaangaza mchana, kwa sababu fadhili zake ni za milele. Aliyeweka mwanga, kwa maana ya mwezi na nyota, viangaze usiku, kwa sababu fadhili zake ni za milele. Nataka upate picha. Sasa kama alisafiri nao, wewe ungekuwa ni wewe, piga picha, ni wewe unataka kumsifu Mungu, sio kwa kuimba, unataka tu kumsifu Mungu, unataka tu kumtukuza Mungu, unataka tu kumuinua Mungu, unataka kumpa heshima Mungu, unataka kumwambia Bwana asante kwa vile ambavyo Mungu umeonekana. Nimesafiri nchi moja kwenda nchi nyingine, labda umeruka ni kwa ndege, umeruka bara moja kwenda bara nyingine. Wengine walitumbuliwa huko juu, wakati mwingine kwa bahati mbaya. Wengine walisafiri kwa maji, walijikuta wamezama, hawakufika safari zao. Wewe umefika, unamwambia nini? Waweza kusema Bwana asante kwa vile ambavyo umenisafirisha. Nilipokuwa angani nilikuwa sina ujanja wowote. Hakuna chochote kilichotushikilia zaidi ya upepo ulio wa wanadamu tu na mzunguko wa mabawa ya ndege, lakini tumefika salama. Hakika ni kwa mkono wako, kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Mungu wa mbingu na nchi, nililala kitandani, ni mkohoi, sijui la kufanya. Kwa wema wako nimepata uzima, na sasa nimerudi katika majukumu yangu, kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Unahitaji kumsifu tu kwa matendo yale aliyoyatenda. Mungu, wewe hubadiliki, ni yule jana na leo na hata milele. Wewe umeonekana kwa ishara
kwa fadhili zako ni za milele. Mungu, hata watu wako walipokata tamaa, wanasafiri wakakutana na bahari, hakuna njia, hakuna mahali pa kupita, wewe ulitengeneza njia pasipokuwa na njia. Mungu, fadhili zako ni za milele. Wewe ni Mungu ambaye wana wa Israeli walipokuwa wamekaukiwa, wana kiu, wanakufa kwa njaa, hawana chakula, ndio uliyefanya kwa upepo wa kisulisuli wana wa Israeli wakala nyama hata zikawa kifu. Ni Mungu ambacho ukiwezi. Lipi Mungu linaloshindikana kwako? Hakika fadhili zako ni za milele. Waweza kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu, lakini ni ajabu sana, kwa sababu kuna mtu sasa anasimama mbele za Mungu, tumtukuze Mungu, tumsifu Mungu, hajui namna kusifu, hajui namna kushukuru. Namna kusifu ni kutaja uumbaji wa Mungu. Hakika matendo yako ni ajabu. Jua lipo limesimama kwa sababu ya fadhili zako, kwa sababu ya uwezo wako, kwa maneno yako Mungu vyote vimesimama. Hatujawahi kusikia jua limekwenda repair, limekwenda service. Wewe ni Mungu na fadhili zako ni za milele. Ni uliyetupa mwanga huu bure Bwana. Kama umeme huu tunaweza kununua hivi leo, vyombo hivi viko hewani kwa sababu pesa za watu zimetumika, lakini kwa Mungu tunatembea. Ameweka umeme, ameweka jua, na hatimaye itakuja giza, ataleta mwanga mwingine. Fadhili zako ni za milele. Tunashindwaje kumtukuza Mungu? Kwa hiyo unakuta mtu dakika chache tu, baba asante, jana niliuza mitumba, kwa kweli niona mkono wako, hakika wewe ni mwema, asante umetulinda nyumbani, Bwana umepigania watoto wangu ni wazima. Juu tu, basi amemaliza. Kilichobaki amekodoa macho na uangalie. Anaokuta wamezama, wanamsifu Mungu, wanamtukuza Mungu, kwake ni kero. Kwa hiyo siku nyingine kwenye maombi sasa nasubiri akute angalau muda umesonga, wanakaribia kumaliza, ndio utamwona huyo haraka na kamkoba kwa haraka amekaa kwenye kiti kama mwizi. Jua namna kumsifu Mungu, jua namna kumtukuza Mungu. Uelewi namna gani uanze wapi malize wapi? Haya maandiko yafanye yawe ni matendo ya Mungu, yafanye matendo ya Mungu. Msifu Mungu kwa matendo yake, msifu Mungu kwa uumbaji wake, muinue Mungu kwa vile ambavyo amekuwa pamoja na wewe katika raha, vile vile katika shida. Iweni watoto wa shukrani. Mshukuru tu Mungu, mwambie Bwana asante, muinue. Si mnanielewa? Katika mazingira kama haya, unapomsifu Mungu namna hii, unapomtukuza Mungu namna hii, unapokuja sasa kwenye maombi, kwa maana ile ambayo waliomba wenzetu pale katika lile gereza, wamepigwa, wamechubuliwa, wakasema Bwana tulifikiri tumekufa, bila shaka usingekuwa wewe hakika tungekuwa tumekufa. Asante kwa sababu umetuokoa. Tunaamini hata hapa gerezani tulipo bado mkono wako ungaliko. Wakiwa wameumia, wakiwa wameumizwa, wamechaniwa nguo, wanavuja damu, bado wakasema unastahili sifa tu Mungu, wewe ulifanya hiki na kile, wewe ulifanya lile. Wakataja nguvu za Mungu, wakamwambia Bwana tunaamini kwako yote yanawezekana. Ndio maana Biblia inasema wakamsifu na kumwomba Mungu, ndipo akamwambia waweza kushuka tena, waweza kutuganga tena, waweza kuponya miili yetu, waweza kuunganisha viungo vyetu, maana wewe ni Mungu tendaye miujiza. Wakamsifu Mungu, nguvu za Mungu zikashuka, gereza likatikisika. Mpigie Bwana makofi. Sasa kama tutakuwa tunamsifu Mungu kama watu wasioelewa wanachofanya, ndo tatizo lake, tutakuwa hatuzioni nguvu za Mungu. Sasa maana yake ni unaposikia watu waliimba, wakasimama mbele za Bwana, Biblia inasema akapaza sauti kama sauti ya mtu mmoja kumwelekea Mungu, wakasema Baba fadhili zako ni za milele. Maana yake sio tu lilikuwa fupi hivyo, fadhili za Bwana ni za milele au fadhili zako ni za milele wakaishia hapo. Haikuwa hivyo. Ina maana walichanganua haya, waliyazungumza matendo haya kwa mnyororo wote, wakasema fadhili zako ni za milele. Ndipo Mungu akashuka kwa nguvu zisizokuwa za kawaida. Wangapi wananielewa? Haleluya. Njoo hebu tu nikuonyeshe mambo machache hapa. Walipoimba tu wakasifu hivyo, unaposikia wakasimama na kusifu, nguvu za Mungu zikashuka. Halikuwa neno tu fupi hivyo, fadhili za Mungu ni za milele, wakashuka. Upana wake ni huo kwenye hayo maandiko ambayo umeyaona. Sasa hebu andika maandiko haya. Andika maandiko haya. Mambo ya Nyakati
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 21 hadi 24. Lakini utaweka hapo koma, tuende pale Mambo ya Nyakati wa Pili hiyo 5:12 hadi 14. Hapa waliimba katika vita na hapa wanaimba wakiwa ndani ya kanisa. Tumalizia hapo, alafu tutaendelea wiki lijalo. Twende tusome hayo maandiko wakati tunamalizia. Tuangalie juu ya wimbo huo. Ndiyo. Mambo ya Nyakati wa Pili 5. Usome tu mpaka 22, huko mwisho wataendelea. Tupate tu picha. Tuanze 20:21 hadi 22. Hiyo 24 watamalizia. Nyakati wa Pili 20 mstari wa 21. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri. Rudia tu mstari wa kwanza huo 21 na 22 tuone. 21. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana. Akawaweka watu watakaofanya nini? Watakaomwimbia Bwana. Sio watakaomchezea Bwana, ni tofauti hapa. Watakaomwimbia Bwana. Nimekuambia kuna tofauti kuimba na kucheza. Sasa hapa wanaenda kuimba, sio kucheza. Anza na mstari wote tena. Na kumsifu katika uzuri wa utakatifu. Ndio. Wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndio. Hawa wanatoka watakaomwimbia Bwana katika uzuri wa utakatifu. Zingatia hayo, tutayakuta mbele ya safari. Walipotoka hao wenye uwezo wa kumwimbia Mungu kwa uzuri wa utakatifu, namna walivyoimba wakasema, mshukuruni Bwana. Ni mataifa matatu hapa yamekusanyika. Mshukuruni Bwana kwa kuwa fadhili zake ni nini? Ndilo nilitaka ulipata. Twende sasa hiyo 5:12. Si tu waliimba wako vitani, lakini hayo ni maneno yaliyojaa katika vinywa vyao. Twende 5:12 hadi 14 wako kanisani hapa. Nyakati wa Pili 5:12. Ndio. Tena Walawi waimbaji wote pia, yani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji. Zingatia 13 hiyo. Hata ikawa wenye panda na waimbaji. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa wanasemaje? Zingatia hapo. Wanasemaje? Wakisema, kwa kuwa ni mwema. Ndio. Kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndio. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, na nyumba ya Bwana. 14 malizia. Hata
makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Haleluya. Amen. Hawa watu makuhani tu wenyewe walikuwa 120. Lakini huyo Hemani, Yedusuni na Asafu, hawa watu watatu kilikuwa ni kikosi cha watu 288. Unganisha watu 288 na wale 120, unawapata watu 300, 400 na vipointi kidogo. Watu 400 wanaweza kukaa kwenye kwaya moja. Andiko hapo linasema hata waliposimama na kuwa kama mmoja, wakipaza sauti na kuipeleka mbele za Mungu, wakimsifu Mungu, wakasema, kwa kuwa wewe Mungu ni nani? Ni mwema, na kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Ndipo wingu liliposhuka ndani ya kanisa. Wingu likashuka. Maandiko yanatafsiri hilo wingu, mstari wa 14, kwamba wingu liliposhuka, kumbe ni utukufu wa Mungu ulishuka, na utukufu wa Mungu uliposhuka ukawafanya makuhani, ukawafanya watumishi wakashindwa kuhudumia neno walivyokuwa wanatakiwa kuhudumia. Maana watu waliomba, yawezekana mpaka muda ukapitiliza, wakaamua kutoka, wakawabariki tu mwende kwa mkono wa Bwana. Haleluya. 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 Hii ndio faida ya kumsifu Mungu kwa uzuri wa utakatifu, tukitaja matendo makuu ya Mungu. Tukifanya hivyo, watu wa Mungu, siku zote tutauona uwepo wa Mungu, tutaziona nguvu za Mungu, tutaiona ishara ya Mungu, tutaiona miujiza ya Mungu akitutendea, si tu katika kanisa, lakini katika maisha yetu yote. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Nafikiri mwanzo wetu wa semina hii, bila shaka utakuwa unapata vitu ambavyo ni vizuri na vitakupeleka kujua neema ya Mungu. Hata ukiwa peke yako, usishindwe kumtukuza Mungu katika uzuri. Usiwe na haraka nyingi ukashindwa kumsifu Mungu, ukashindwa kumuinua Mungu. Ningeomba kwa ufupi sana tuweze kumwabudu Mungu kwa ufupi tena.